jukumu letu kama viongozi tuje pamoja. Siku ya leo, na nimesema hapo awali tena, nataka kumshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa sababu kukutana kwetu mara ya kwanza haikuwa kitu rahisi. Kila mtu pia hiyo hofu mlikuwa naye, hata sisi tulikuwa naye pia. Huyu mtu tukikutana naye tutaambiana nini? Tutasema nini? Na kwa ukweli wakati tulikutana tulikunywa chai karibu dakika 45, kuna mtu anaongea, tunakunywa tu chai. Ehe. Habari ya nyumbani sawa. Habari ya mama hako tu. Habari ya watoto wanasoma, wanaendelea. Hakuna maneno mengine inaweza kutoka. Kwa sababu ya hasira ya yale ambaye tulikuwa tumerushania huko mbele. Baada ya saa moja hivi sasa jameni, ndipo sasa watu kuangaliana hapa, tumejifungia ni sisi wawili tu. Ndio mambo ikaanza. Karibu tulale huko sasa. Na tukasema kitu kimoja wakati tulimaliza. Tukasema tofauti zetu sio kubwa vile. Mashindano ndio inatuletea shida hii yote. Kwa sababu fikira sio tofauti. Na ndipo tukasema jameni, wacha tuketi, hata tuache uchaguzi huu wa 2017. Wacha turudi nyuma. Ni kwa nini baada ya kila miaka mitano wananchi wa Kenya lazima wapigane? Lazima tumwage damu. Lazima mali iharibiwe. Lazima biashara zisimame. Lazima hofu ingie kwa Wakenya. Na tukasema turudi nyuma na tujiulize. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa BBI. Na tukasema huu uchaguzi wa 2017 sio wa mbele na sio wa mwisho. Bado kutakuwa na uchaguzi mwingine, kwa sababu Kenya ni nchi democratic. Kenya ni nchi ambaye tuna demokrasia. Bado tutakuwa na uchaguzi. Kwa hivyo jambo muhimu yetu sisi kama viongozi ni kwanza tuwache kufia zetu za kisiasa, tuwache kufia zetu za vyama vyetu, na tujiulize ni nini nasababisha tupigane. Na ndio tukirekebisha mambo haya tuweze kuhakikisha ya kwamba, kwa sababu uchaguzi bado utakuja, ya kwamba tutaweza kufanya uchaguzi katika taifa letu la Kenya bila umwagikaji wa damu, bila uharibifu wa mali, bila hofu kwa wananchi. Na hiyo ikawa lengo letu kubwa.